Kiwa na 6 antoaji sote ya punda. Si wenye upunda utoa. Aji. Wenti kade wala daje. Apo mina hila. Hei, ni nyingi tu. Mpona? Vipi lakini? Poa. Kwa poa? Dai si wanakaa poa. Afu unapendeza sana. Sante. Nilikuwa na swali moja ambayo nilikuwa nataka nijue kutoka kwako. Moja tu, si nyingi. Au sijui kama utakuwa uko ready sana kunijibu la. Iko ready. Mbona kimbia? Au unaogopaga kuulizwa maswali? Kisiketi unataka kuulizwa maswali unaogopa? Kwa nini sasa? Ni penye unaona ngo wengine wanazo maswali. Tawana majibu wana freak out. So pia mimi naogopa. Kiaje sasa? Nisiulize swali, nikose jibu. Ni neema ni kwa wewe kukosa jibu. Uliza. Nilikuwa nataka kujua. Hivi mwanamke ambaye kwa bado yuko virgin. Pia naye huwa anakuwa na nyege kama tu za wengine kawaida. Fine. Hapana? Sure. Kiaje sasa? Ati kiaje? Uwezi compare za mtu mwenye ni virgin na mtu mwenye si virgin. Okay, kama ni virgin, maybe itakuwa mara yake ya kwanza. Sasa ata freak out sana. Huyu mwingine washazoea. So nile ata freak kidogo. Yani akiona basi. Okay. Sawa. Na swali nyingine ambayo nilikuwa nataka kujua. Hii kitu aisee nilisahau kuiuliza. Maana nilikuwa na muda wa kuuliza lakini nilikosa gawa muda, lakini na nafasi nzuri na mtu pekee ambaye anaona kuwa atanisaidia kwa hili swali labda ni wewe. Okay. Hivi mwanamke akiwa na sex wanataka sauti gani? Hiyo pana. Hebu niambie, bora tuko wenyewe tu. Hivi mwanamke akiwa na sex wanataka sauti gani? Watu tu wa mingi. Sasa unajua. Sasa si mfano. Vile de mumon. Hivyo sasa. Hiyo ni ngumu, hiyo sitajibu. Si eti ni ngumu, kuna ga swali ngumu hapa chini ya jua. Zote ni rahisi. Wewe jisikie huru, ndio maana kwa Mwenyezi Mungu alifaa kusudi za kuumba kila kitu na jina lake. Unajisikia kunalingana na kuna wale women. Unajisikia tu mmoja same. Kama wewe kwa mfano. Kama mimi. Sasa mimi kibinafsi sama. Kama wewe yani ukiwa na sex unataka sauti gani? Ya ina pani na choma hiyo hapa. Hamna seti na choma, inategemea. Si ni mfano. Hiyo hapana. Ni kawaida tu. Niambie. Hiyo sitajibu hiyo. Hiyo utajibu? Mbona tu ni kawaida. Uwe ni muda gani sana uwe unaweza kupendelea kuwa na enjoy sex? Ati? Muda gani unaweza kuwa unapendelea kuwa na enjoy sex? Tebu fresh sio lako vizuri. Ni muda gani ambao kwa unaweza ukaipenda wewe kuwa na enjoy sex, labda asubuhi, mchana au jioni? Jioni na asubuhi. Jioni na asubuhi. Kwa sababu gani si enjoy mchana? Okay, sina disadvantage lakini niko na advantage. Aya, unaona asubuhi? Hii agenda yenu sasa. Mnapoamka. Sio kitu yenu obvious lazima ikue. Yumembao, si ndio? Nakusikiza. Aya, alafu mwanamke, ila wakati ameamka, nini yake ukuwa poa. As in, ukuwa, iyo time nakuanga dry. Si dry, ukuwa na enjoy, it's like estrogen yake.
uko more active asubuhi. Yani asubuhi lazima mwanamke ajisikie kwa lazima asikie anataka hiyo kitu. Alafu jioni. Jioni muda gani? Wowote. Yani jioni yote. Nene. Kama kwanza saa 9 hivi. Kama saa hii hapo anataka hiyo kitu. Ah, wakati mtu amelala, wakati wa kulala. Wakati wa kulala tu. Eh. Unajua wakati wa kulala ni mwingi. Kuna mwenye analala saa 5, kuna mwenye analala saa 1 na kuna mwenye analala saa 9 usiku. Hakuna shida lakini ile wakati mnalala. Lazima utamani hiyo kitu. Lazima. Na akiwa mbali na wewe. Tavumilia tu. Tavumilia lakini itakuumiza. Itaniumiza lakini tavumilia. Oh. Na mwanamke anaweza kawata kama miaka mingapi hivi akitulia, mwanamke ambaye umeshawahi kuenjoy sex, anaweza kukaa kama miaka ngapi hivi aje ajapate hiyo kitu na ajisikia kuiko sawa? Mwaka ni kwa hiyo pana. Wewe usifanye mwaka. Hapana. Kwa hiyo wewe usifanye mwaka na hujakulia. Kwa nini? Si hivyo tu. Kwa hiyo wewe na Roana muda wote au? Kwani vii hata sahi kumbe melo? Ah, huko na maswali mengi. Hamna, nauliza tu nataka kujua. Si unajua katika kuuliza ndo kujua. Hayo maswali umetosha nyume umeuliza. Ulikuwa ulize moja, zimekuwa mingi. Lakini hujanijibu ye moja. Gani hiyo? Mtu ukiwa na sex anatoswati gani? niulize nyingine hiyo chana nayo ulize. No, ile inategemea kwa sababu sio peke yako. Unajua kwenda watu wanapishana, lakini kuna ile ambayo kwa labda ushe kusikia watu wakitoa hivi. Unaona? Lakini sijakwambia ti mpaka wewe ni uitoe. No. Asa mtu akiwa na sex anatoswati gani? Mtu akiwa na sex huwa anatoa sauti gani? Maana nasikia ti ni sauti mayai. Au? Mayai kweli. Kweli kweli. Oh, mbichi au kokango? Au ya kuchemsha? Acha tu niseme. Oh fuck. Bana inachoma. Hamna, sieti inachoma. Hiyo ni ya kawaida sana mbona. Hata tuko mimi na wewe hapa funa shindwa kutoa sauti kwa nini? Sieti nashindwa. Ni wenyewe. Hiyo kitu inachoma nikisema. Hamna. Mimi sijiona kama inachoma. Kwani inachoma sehemu gani sasa? Mtu ukiwa na sex tu unatoa sauti gani? Mbona ni kitu? Unajua naweza sema alafu nitake. Sema. Alafu utanipea? Sema. Wani hadi ni kupee ndo naweza kusema. Eh. Sema kwanza. Basi tu kuniangalia. Niangalie juu, au niangalie chini. Sasa niambie mtu akiana sex anatoa sauti gani? Jeez. Ya pana haki mimi nashindwa kuitoa. Jaribu tu. Hata ikitoka kwa chini mimi nitasikia. Hiyo swali yako hapana, mimi sitajibu. Niambie tu, wewe niambie jisikie huru. Sasa tija. Hiyo. Kuna sex wana toa sauti gani? Hiyo. Aje? Nimesema. Hiyo. Hey, lakini nzuri. Ah, kumbe kuna watu wengine huko wanapiga sauti za mbuzi. Na wengine wanapiga za ng'ombe. Na wengine? Paka. Akiwa na sex? Ni mingi. Sote ni nyingi? Hadi kuna wengine hujataja hapo. Punda, kuna hadi punda. Hasa akiwa na sex anatoaje sauti ya punda? Si wenye punda utoa. Aje. Okay. Kweli? Na mtu? Mtu ni kama kondoo. Aje. Hivyo. Sina kuambia watu utoa mingi. Kuna ya punda, kuna ya ng'ombe.